Ni matumaini ni mzima wa afya. Karibu katika dawati la habari za michezo. Dawati ambalo linakupatia taarifa moto moto za habari za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kushukuru wewe mwanafamilia wetu ambaye tayari umekwisha kusubscribe, kwani unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zinazojiri na kuendelea nchini Tanzania. Lakini wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea kurasa huu, basi nakusihi tafadhali usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe unakuwa miongoni mwa familia wetu unapata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri na kuendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, taarifa ambazo zinajiri nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, zikihusisha baadhi ya tetesi na matukio mbalimbali ya kimichezo. Ni katika kuchagiza tu ili kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. E bana, sasa leo nikaamua nikuletee taarifa inayohusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji ambaye anajulikana kama Yannick Bangala. Tukumbuke kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha kuachana na baadhi ya nyota wake wakiwemo Jonas Gerald Mkude, Nelson Okwa na wengine ambao majina yao yamewekwa hadharani, na wengine ambao tunasemekana kwamba huenda wakaachwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Maana tukumbuke kwamba msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema ndani ya wiki hii itakuwa ni wiki ya mwisho kutangaza zile thank you ambazo watapewa wachezaji ambao wasiohitajika katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukumbuke nyuma zaidi, Mohamed Dewji ama rais wa heshima wa klabu hiyo alisema kwamba mwakani amejizatiti kufanya vizuri na klabu yake hiyo, kwani amechoshwa kuiona tia klabu hiyo ikifanya vibaya katika michuano mbalimbali, hasa michuano ambayo ni mikubwa barani Afrika ambayo inaitwa CAF Champions League. Na tukumbuke kwamba Simba Sports Club inaelekea katika michuano ya Super League ambayo ni michuano mipya barani Afrika. Sasa Simba inahitaji kuboresha kikosi chake. Baadhi ya sehemu inasemekana kwamba Yannick Bangala anahitajika kuja kucheza katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ingawaje tumepokea taarifa hivi punde kwamba inasemekana Yannick Bangala ameongeza mkataba wa kusalia ndani ya wananchi hao Dar es Salaam Africans. Sasa nini maoni yako juu ya tetesi hii inayomhusu Yannick Bangala na Wekundu wa Msimbazi Simba? Juu ya tetesi hii, juu ya kuja kwa nyota huyo ambaye ni raia wa Kikongomani ambaye ana mafanikio makubwa barani Afrika akicheza nusu finali ya michuano mikubwa ya CAF Champions League. Na wewe, lakini ndugu yangu, kabla ya kwenda mbele, nakushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kutembelea channel hii, subscribe. Asante.